mtoto watu sahizi tunaenda kumzika bila sababu mboga ya mchicha hasa tunaomba kwanzia majirani ambao walikuwa amelala wamekumbatiana huyo maba mzazi wasialoua mtoto huyo mama mama kambo muda wote mtoto anapigwa amekaa tunaomba wote wachukuliwe mtoto mwenye umri wa miaka kumi na tatu aliyefahamika kwa jina moja la shadia mkazi wa mtaa wa olmatejo A kata ya sakina jijini arusha amefariki dunia kwa madai amepigwa na kunyongwa na baba yake mzazi baada ya kuchelewa kibandani alipokuwa ameagizwa kuchukua mboga za majani na mama yake wakambo taarifa kutokea eneo hilo la tukio zinaeleza kuwa mtoto huyo baada ya kufanyiwa kitendo hicho alifariki dunia bila mzazi huyo kujua ambapo baada ya kuona kama amezimia baba huyo alimchukua na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu na iligundulika tayari alishafariki dunia lakini mzazi huyo aliamua kurudi na maiti hiyo nyumbani kwake usiku wa kuamkia januari 28 mwaka 2023 2 hii ni gadi Mimi naitwa Nasma nimetokea A <tipos> hapo juu tumepata hii taarifa ni asubuhi kwamba ni baba ambaye amepiga mtoto wake kiasi kwamba mpaka kumuua tulivyopeleza kujua ni shida ni nini ni kwamba ni mtoto alitumwa akanunua mboga mtoto kachelewa na mboga kaka yangu ni mchicha hata si nyama mtoto kachelewa kutoka dukani akaulizwa na mama yake umechelewa umetoka wapi mama kuna foleni mama akampigia simu mwime wake moja mbili ta baba katoka uko alipo na chomesha nauli kabisa kuwahi kumpija mtoto kaja Ka kafika nyumbani kauliza shida ni nini ya kwanza mtoto alivyoweza mtoto hajamaliza kujieleza kachukua nini nini ule mwamvuli lewaya katikati ya mwamvuli kaichomoa nampia mtoto pija mtoto pija mtoto mtoto kafikia wakati paka sasa kaishaona umauti anaomba msaada jamani baba nisamee baba unaniua mama niombe msamaha baba naniua mama katulia unasikia ndo alikuwa anakula yaani tena eh, kazidi huyo anisikii huyo niu mtoto wako mtudu kama nini hapo baba unategemea nini si baba anazidi kumpiga mtoto matokeo yake ni baba mara ya mwisho kaitisha nyundo nyundo hatujui kapija kifua kapija kichwa au alikuwa anagongelea misumari au fundiseremala hatujui sasa sisi tunachokiomba serikali iwe uangalifu tena yaani serikali ichukue sheria na haki za msingi za huyo mtoto maana mtoto kakatishwa masomo mtoto ndoto zake zimekufa mpaka hapo hizi mashala mtoto hatu hizi tunaenda kumzika bila sababu kisa mboga ya mchicha hasa tunaomba kwanzia majirani ambao walikuwa amelala wamekumbatiana huyo maba mzazi wasialoua mtoto huyo mama, mama wakampo, muda wote mtoto anapigwa amekaa tunaomba wote wachukuliwe wa majirani wakasaidia kitu cha polisi sisi hatutaki kujua maana upo hapo si ndo kuanzia chumba cha kwanza mpaka chumba ina maana chumba kilichotokea tukio ni chumba cha mwisho hivyo <coughs> <coughs> vyumba vingine vyote vilikuwa vina watu eti watutanasema ttwalikua o aziiaya wako kazini, kazini. wanaume hawa ndo ndo anetafuta na kazii kurudi nyumbani hawa mama walikuwa wanafanya nini <coughs> kwa hiyo iko hivi tunaomba sheria ifuate mkondo wake huyo mama majirani wachukuliwa kasadia jeshi la polisi sisi ile swala limetuuma tena as imenumamia kwa sababu mimi ni mama wenye watoto wawili ukiniangalia nanalibiti mdogo lakini ni mama wenye watoto hawa wa kwanza chekechea yuko anasoma chekechea na miaka sita wa pili ana miaka mwaka na nusu upo kaka kwaio naomba sheria ifuate mkondo wake nimemaliza mimi kwa majina naitwa jumanne rajabu kwenye tukio lenyewe nimekuta nyumba inapigwa mawe nikauliza kunanii nika kasikia kelele ya mtoto anapiga kelele

Akanambia mama kuna mtoto amefariki nikamwambia nani amefariki akanaambia shadi nikaambia kichaa le shadi akafariki kweli nikatoka mbio nikaenda paka kuhakikisha nikamkuta kweli mtoto pale amefanyaje amelala tumemtoka tumemtoka kwa fasababu

mama msaada anamwambia mama sasa hasa tuweza kuingia kule ndani ni chumbanimakei Eh. kwa majina anaitwa peter martin shemweta mwenyekiti wa mtaa wa a ah, kata ya sakina ah, tukio hilo lilitokea jana saa moja ni kwamba taarifa hazikutoka na majirani waliendelea kuangalia kwa pembeni au kuto kuja kutoa ushirikiano hadi asubuhi hii ndio tunapata taarifa ndio tumefika katika eneo hili